My name is Ken Kitts, ama Kennedy Muridhi, na leo nimekuja hapa kuona ex wangu, nimemuita hapa leo anaitwa Salma. Nataka kuona kama nitapata jiko tena wazee. Ndio maana nikakuja hapa leo. Mambo zenu? Naitwa Salma Ali, jina lingine inaitwa Salma Malkia. Nimekuja hapa kumuona Ken Kitts. Ameniitia mambo ya relationship I think. Yeah. Mambo? Poa. Nashukuru umekuja. Nilikuwa nimekuita hapa kwa sababu unajua vile tumekuwa. Hatujakuwa vizuri. Kutoka tuache kuongea kitu mwezi mmoja uliopita. Nikaamua nikuita hapa na nashukuru umekuja juu nilikuwa nataka tuongee tuone kama tunaweza rudiana to resolve mambo yetu. Tuongee. Sawa, nakusikiza. Umekuwaje? Niko poa, kwani unaonaje? Nakaa vizuri. Kawaida yangu. Hizo siku zote umekuwa ukifanya nini? Unajua kutoka tupoteane umekuwa kitambo sijakuwa nikikuona. Nilikuwa Coast. Nilikuja huku juzi juzi. Okay. Umefuata nini? Si niko na issue zangu kama kawaida. Okay. Ama after nimekuja huku ndo ukaanza kunitafuta tafuta. Hapana, nilikuwa na mpango wa kutafuta kutoka kitambo. Kwa hiyo nisingekuja usingenitafuta. Nilikuwa nikutafute kutoka kitambo. Wakati ndo umefika sasa hivi nikaamua nikutafute. Ndio tuongee. Unajua tulitoka tu bila hata bye. Sijui ulienda mbona. Unaona? Sijui mwenye ulikuwa ukisema kuhusu, sijui hata alikuwa nani, story zako nilikuwa sizielewi. Sasa nikakuita hapa ndo tuongee at least nipate ile kujua kuliendaje. Sawa, anza kunikelea. Nilikuwa nikiongelea nani? Si ulikuwa unaniambia sijui story za yule demu. Sijui kuna demu ulikuwa unasema uliniona naye. Najaribu kueleza nilikuwa shoot. Lakini uwezi jua, unajua kazi yangu tu. Kazi ya kushikana shikana ama? Kazi yangu si unajua, kazi yangu ni art. Mimi ni msanii. So nikienda na mademu huko nje imaanisha eti nawataka. Ngoja. Kwa hiyo umeniita hapa kwanza kunikumbusha tena vile ulivyoshikana shikana na wasichana wako, si ndio? Nimekuita tuongee. Sija kuita tu nishane. Kwa hiyo tuongelee wasichana wako vile ambavyo ulikuwa mwashikana shikana, unikumbushe tena huo ujinga wako. Si unajua nimekuita ndo turejelee penye tuliachia. Si unajua penye tuliachia, tuliacha kama tuliachana vibaya. Sasa nilikuwa naomba turudi tuongee tuelezane, kila mtu aelewe saidi yake ya story, kwa sababu pia wewe nilikuwa na issue zangu na wewe, lakini wewe ukaruka kwa kwa kwanza ukaamua uende bila hata kuongea. Sasa ndo nikakuita hapa leo. Wewe mwenyewe unajua kama siongei sana. Hivyo vitu ulivyofanya vyote. Kwa hiyo ulikuwa unatarajia tu mimi niendelee kubaki, nisiende. Lakini usingevumilia kwanza unisikize, mbona ukutaka kunisikiza lakini? Wewe ulitoka tu kakimbia ukaenda. Kwa nini? Ingebidi. Hivyo usijua wapenzi vile wanafanya. Mkikosea mnaongea, mnaketi chini mnaelekezana, kila mtu anajua alikosea wapi. Hapo tunataka tuongee, hasira hailali. Yako imebaki mwezi mzima, imelalama mwezi mzima, waenda mwezi wa pili. Na nisingekuja huku usingenitafuta. Nilikuwa jua tutakuja kwa sababu nilikuwa jua bado unanipenda. Kwa hiyo nadhani ninakufuata wewe. Sinajua unanipenda ama bado ama unataka kunipenda. Wewe nadhani mimi ninakuja huku Nairobi kukufuata wewe. Sijui umekuja Nairobi kufanya nini, lakini hata kama ungekuwa Mombasa bado ningekuita kutoka Mombasa uje hapa. Sawa, ongea, nakusikia. Sasa mbona unanipatia attitude na hata hatujaanza kuongea? Si attitude. Ni nini basi? Wewe nadhani mimi nina furaha sana ama nina raha sana kukuona hivi. Si eti niko na raha, nisingeambiwa na Morini nisingefika hapa. Nisingebembelezwa na Kinakashi nisingefika. Mvile tu Kinakashi ndo ameniambia nije hapa. Nisingekuwa Kinakashi na Kinahusna nisingefika hapa. Au mabeshto wako tayari wao ndo ulikuwa na issue na wao. Ulikuwa unasema sijui mimi na mabeshto wako tunaenda shoot tunafanya nini? Mabeshto wako pia unawashuku. Lazima niwashuku. Mbona washuku na ni mabeshte wako si unajua? Sikiza. Beshte ni beshte. Mimi ndo mpenzi wako. Mbona uconcentrate sana na rafiki yangu niliko? Sasa nikuulize, kama ile siku tulienda out tukaenda na mabeshte wako, ulikuwa unataka nisiongeleshe na tunashindana nawe kila siku? Sikiza, sijakukataza usiongeleshe, lakini mbona uconcentrate na wao sana? Niko hapo lakini shem ya nini? Shem sana. Sasa si wao pia wao wenyewe ngoambia, unajua mabeshte wako pia unafaa unawaambia kuna limits. Juu mimi sina story na wao sana. Lakini ukiwaleta pale, siwezi kaa tu hivi bila kuongelesha, unajua. Itakaa rude. Sikiza. Mimi mwenyewe huwa mara nyingi naenda mali na wewe, lakini ngifika huko si concentrate sana na marafiki zako. Na concentrate na wewe kwa sababu wewe ndo na kudate. Si date marafiki zako. Wewe ukifika pale ukiona Kashi, ukiona Husna, ukiona nani, kazi ni kuconcentrate na wao, hata haunipi shughuli. Alafu tena wataka mimi niwe na furaha, niwe na furaha gani? Lakini kitu moja. Nafurahia nini? Sikiza Salma kwanza nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna tofauti ya Ken na Ken Kitts. Ken Kitts ni msanii ako huko nje. K
weekend ni mimi mpenzi wako. Sasa kama niko pale nje lazima nikuwe kioo cha jamii, lazima nikuwe mimi niko na image tofauti na niko na wewe. Kwa hivyo niko pale nje mimi ni mtu wa watu. Bro. Maana kwa wale watu nawategemea. Bro. Bro, wewe ni mtu wa watu mbele ya mabeshte zangu. Inafikia mbona unaita bro? Wewe superstar wako uwezi upeleka mali popote mbele ya mabeshte zangu. Haunipi concentration. By the way, kama umekuja hapo kuongelea mambo ya zamani ambayo bado yananiumiza mimi siko tayari naweza ondoka. Sasa tutaongea aje kama aturudi kwa history penye tulikuwa? Kuna kitu kingine cha kuongea. Wewe okay, ngoja nikuulize. Wewe bado unanipenda ama uliamua ya maisha yameisha? Ungeniuliza kwenye simu. Kwa hiyo kuniita kote huku umeniuliza kama nakupenda. Ningekuwa nakupenda, ningekuwa nimekutafuta. Sijakutafuta kwa sababu sikutaki. Sasa mimi ndo nimekutafuta kwa sababu mimi nakutaka. Bado na feel nakupenda na najua bado hapo ndani ya roho yako kuna feeling zangu bado. Na najua kama tukiongea vizuri, tukielewana, najua umekasirika na pole nilifanya makosa hiyo type. Na pia niko na reasons zangu za kufanya vile nilifanya. Unaona? Kitu cha kwanza, wewe unajua tu dini yako. Unajua tu Uislamu, Uislamu ndani yako. Kila saa unaniambia uwezi fanya hichi, uwezi fanya hichi. Unajua mimi ni mwanaume bana na feelings hapa nje. Kwa hivyo kama nilicheat kwa sababu nilikuwa na niko na feelings zangu zenye lazima pia zikuwe met. Unajua ulicheat na ilikuwa nani? Mbona ilikuwa wasema sijui ni superstar? Ulikuwa jifanya ni superstar kumbe ulicheat ukweli. Alafu mara kwanza ukinitongoza ulikuwa unajui kama mimi ni Muislamu ama? Kwa hiyo ulikuwa unichezea alafu niambia mimi ni Muislamu ndio maana ukaniacha ama? Sasa si nilikuwa najua tu after tume date tutaelewana ifike mahali watu wakuwa wanafanya zile vitu watu wana date wanafanya. Mbona tukaini kama mimi na wewe ni bro na sis? Kama wajua basi Uislamu wangu utakusumbua. Sijui mbona tumekuja hapa kusolve because hatuta solve chochote. Mimi na wewe solve kitu. Unajua ni aje watu wanakaa chini wanaelezana inakuwa hivi na hivi na hivi. Sasa wewe unakaza sana mazina na hiyo hiyo nazi. Unajua mwanaume lazima pia aweze kupata hizi. Kwani unaanga feelings mazi? Kwani you feel as in au ukikaa na mimi una feel the same kama na brother yako ama jura jua pia sababu umeniita bro. So ni kama kuna vinyo nikikaa na wewe uoni as in kwani uko attracted kwangu? Ama zamani si sahi. Hiyo zamani ulikuwa feel chochote. You attracted na mambo yako. Wewe mwenyewe hauna maneno matamu, waongea maneno mabaya kila siku. Mimi nilikuwa nadhani mwanzo umebadilika, kumbe bado una maneno mabaya, hauna maneno matamu, kubembeleza ujui, mwezi mzima tumemaliza hujanibembeleza. Kazi ni kupost tu. Sasa mjua tu yako mwanzo ule msichana wa juzi mwenye jipua. Sasa msichana wa nini wa juzi sasa naye? Wewe amefanya nini naye? Au mafans wangu na wapost. Kwani sasa mfanya kila bidii uni hurt. Na acha tu nikwambie uwezi ni hurt kwa sababu mimi sikutaki. Na usinione naongea na hasira kwa sababu nakutaka. Sikutaki tena. Najaribu kufikiria kwa nini hata nimekuja hapa nisingekuja. Nisingekuja. Sasa basi kama ulikuwa unitaki mbona unafuatilia vitu na post mpaka yani unaangalia mpaka unafeel. Naangalia tu. Sinaona una feel tayari. Na kwaona unaanza kuniambia vile ulikuwa na feel hiyo mwezi tukua tuonani. Mimi nilikuwa si feel kitu. Mimi nilikuwa sijui unafanya nini ndio maana nikakutafuta kwanza nikuulize uje hapa kumbe ushafika Nairobi hata. Unaona mimi ulikuwa unanifuatilia. Kwa nini ulikuwa unanifuatilia? Kwa sababu unajua unanipenda bado. Wewe ndo unanifuatilia kwa sababu ulijuaje niko Nairobi na sikukwambia? Unaona acha nikwambie kitu moja chenye nilikwambia hata siku ya kwanza. Hebu fanya mkono wako hivi. Unaona hebu nipe mkono wako. Unaona? Nipe. Unacheki hii space. Unajua kwa nini mkono wako kuna space? Kwa sababu ilikuwa i-comment kujazana yangu, unaona? Kwa hivyo the same way nilikwambia siku ya kwanza, usiogope kunifolia, ndakushikilia hutaumia. Na mbona uliniangusha? Sasa hiyo nayo ilikuwa nikuteleza naweza sema, sikuanguka. Mimi sidhani kama utaniingiza box. Mimi siwezi ingia hiyo. Tayari uko box yangu si eti nakuingiza. Unaona? Si eti nakuingiza ni eti najaribu turudi penye tulikuwa. Unaona? Hebu nipe ile smile mwanzo. Ndio hiyo. Mimi sisikii raha lakini si eti nacheka nasikia raha. Mimi sisikii raha. Mimi bado mimi sikutaki. Ah, uko sio unitaki. Siko hivyo nawe. Najua nitaka ujua. Najua tu penye tulikuwa. Penye tulikuwa tumefikishana. Mazee tulikuwa tumeenda mpaka home. Usikue ati tunakuja kwa sala jioni sana. Mwanzo nyamaza hapo hapo. Unasikia kazi yako mwanzo ni kufake sisters mara ya kwanza tulipokutana. Hiyo story mwanzo sijui mbona umenikumbusha. Nimekwambia mwanaume lazima upange vitu. Si ati nakutoa tu mahali, lazima nione pia kama tunaenda mbali ndio nikupeleke nyumbani, unaona? So lazima kwanza nitafute hata mtu wa kupose kama sis ndio at least nione mna blendaje na yeye unamtreat vipi ndio nijeenda kupeleka kwa dadangu vipi, unaona? Sasa ndio fake. Sasa acha okay, makosa ni sawa, nimekubali ni fake. But haikuwa na bad intention, ilikuwa intention nzuri bado. Intention nzuri ku fake sister. Okay.
Sawa basi, labda siku sema pole. Kama sister weza fake, vitu vingapi weza fake wewe? Unajua tu kila kitu yangu nimekwambia ni ukweli. Isipokuwa hiyo mara moja, unaona? Na after hapo bado sister yangu anajua kukuhusu. Mimi sina uhakika, mwanzo hata uoni haya, mimi nakujua vizuri. Au macho yako wewe yanidanganya, wewe niangalie. Ah, jamani sasa tena utaki kuniambia. Wezi, wezi niangalia, wajijua. Mbona nisikuangalie? Wajijua, wajijua, Ken, wajijua. Mimi mwenyewe najuta. Sasa unajua, okay, kukuangalia nao kwa uso inakuwa ngumu kwa sababu mimi ni mpenzi wako. Tena wajifanya sahi wanitaka. Tena kuniangalia ni ngumu kwa sababu gani? Siko ubaya. Ukiniangalia yani wafikiria, waona kashi kwenye macho yangu. Waona wale kina Husna uliokuwa ukichezea na chezeana nao. Ni hivyo. Usingeshindwa hata kuniangalia. Ugumu wa kuangalia ni eti nikikuangalia naona hiyo urembo yako inanikoroga, inanichanganya kidogo. Inabaki mpaka hata siwezi make kuangalia direct kwa macho. Unaona? Alafu umevaa vizuri leo kwani ulikuwa unaenda picnic kubeba after hapa ama juna ka snack. Kwani mimi wanavaa vibaya? Sivi vibaya mimi mwenyewe tu. Na usidhani nacheka kwa sababu nakutaka. Si wajua mimi mwenyewe napenda kucheka lakini mimi uliniboesha. Anajua nilikuboesha lakini si unajua nishasema pole. Nikakuita hapa tuongee kama watu wazima ndio tuweze kurudi penye tulikuwa. Lakini hasira haifai kulala. Sasa unajua ukikosea msichana ukikosea mrembo ufai kuketi sana umeketi sana kitambo uji nani kitambo ujitambue kama una makosa. Ah, nilikuwa najaribu kukubali kwanza ni ukweli atuongee alafu ndo nikutafute ndo turudi. Wajisikia eti ukubali kwanza ni kweli atuongee. Sasa wajisikia kweli. Lakini pia wewe sasa mbona unafanya ikuwe ngumu hivi? Na najua unanipenda. Uko na waka gani? Mbona kama ungekuwa unipendi ungekuja hapa ungekataa? How sure? Kama ungekuwa unipendi au ungekuwa unafuatilia? Sikiza. Mambo zangu mpaka sasa. Sikiza. Mimi mvile ninabembelezwa. Unaona? Mvile ninabembelezwa. Nisingebembelezwa mimi nisingefika hapa. Ah. Si eti nakutaka? Sasa unitaki? Sikutaki obvious. Uko sure unitaki? Niko sure sikutaki. Ah, sasa sikiza basi. Nilikuwa nimekuita hapa tujue kama unanitaka ama unitaki. Kama unitaki tena ni sawa pia mimi naweza enda. Mazee kwani unataka nianze kulia ndo turudi penye tulikuwa na unajua tu na kubembeleza kitu unajua unajua. Kwa hiyo wajaribu kuniambia nini? Mimi si muhimu kwenye maisha yako paka uweze endelea kunibembeleza. Ah, unanikoroga. Point yangu ni unanikoroga sikuelewi kabisa. Wewe kubembeleza kwako pia ni kitu kigumu sana, si ndio? Ah, mimi sitashinda nikikubembeleza hapa kutoka asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nataka tushindie kitu moja. Unaona? Kama unanipenda unakubali unanipenda. Sisi watu wakubwa hakuna haja kuanza kubishana. Sasa mbona unaniambia uwezi nibembeleza? Ama unataka vitu vyangu tu? Vitu vyako gani na hata hakuna kitu unanipatia? Kwa sababu statement zako za nisinya na za nichokesha. Statement ya kwanza umesema sijui mimi nilikuwa Muislamu na kubania bania vitu vingi. Kitu cha pili tena wasema. Sasa uongo. Nyamaza, acha kujiongelesha hapo. Eh. Kitu cha pili tena sasa hivi waniambia uwezi nibembeleza. Mtu unayempenda unaweza kusa kumbembeleza. Nimekubembeleza mara ngapi kutoka asubuhi mpaka sasa hivi pale tuko sasa hivi? Mtu unayempenda uwezi choka kubembeleza. Kuna mahali unachoka bwana kama. Nakupima kama wanitaka kweli. Ah. Sasa kama ulikuwa unanipima basi umeamka mtihani kwa sababu mimi sina haja ya kuprove na kupenda kwa sababu najua nakupenda. Unaona? Sina hata reason ya kukupenda. Nikikupenda na reason kama vile nilikwambia hizo reasons zikiisha nitakupendaje tena? Unaona? Mimi nilikupenda bure. Kwa hivyo the same way sita prove kama nakupenda. Nataka ufeel ile love. Yes, mo prove. Sasa basi mbona uko hapa unaniwakiwakiwa unaniongelesha na uchungu uchungu makali makali? Sema. Najaribu kuambia uko straightforward. Wewe unatakaje? Unitaki. Mimi nakutaka ndio maana nikakuita hapo. Wala nitaka au unitaki? Wewe unajaribu unataka mimi? Ah, swali ni rahisi. Unitaka au unitaki? Sikutaki. Unafikiria kama unanitaka au unitaki? Mimi najua nakutaka. Wewe unajua kama unanitaka au unitaki? Hujui kile unataka wewe mwenyewe. Mbona hujui kile unataka? Niambie unataka nini? Kwa sababu najua unanipenda na mimi pia nakupenda. Unajua hakuna haja ya kujifanya unipende. Nipe mkono na nini? Unataka hata nikushike? Unishikie nini? Umengangana kunishika kama umeenda ukajipaka virumbi ndio uje kunipaka paka nikutake kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa sikutaki tangu kitambo lakini sasa hivi anza kunisijui kunitia madawa gani? Unaona sasa unajua vizuri sana kutoka kwa roho yako unanitaka sasa unaniambia story za virumbi. Virumbi natoa wapi mimi? Mimi unanijua vizuri mimi. Mimi unajua vizuri mimi ni Mkristo vizuri, kwa dini niko vizuri. Uko vizuri vipi na nasikia sijui mwanzo wewe ni Meru na Wakamba group moja? Wewe unasikia sana. Unajua unafaa upunguze kusikia pia. Si ati nipunguze kusikia, nimechoka Ken Kids, nimechoka. Sasa kama umechoka basi niambie solution basi. Mimi nimeshindwa kutoka asubuhi kushinda nikisema the same thing. Sitajirudia mpaka kesho. Nimechoka. Uko sio unitaki? Ah, kama unitaki ondoka hapa sasa hivi. Unaona? Kuna mali unaenda. Kwa nini? Kwa sababu nataka.
Turudiane mwaje tu. Sisi tunakutaka na jaribu kufikiria. Wafikiria nini? Tuketi hiyo miaka yote. Alafu uje ukutane tu na wasichana kwa sababu wana nyama nyama. Mimi kwani nyama sina mimi? Nyama ambayo unipi? Nyama sina. Unayo lakini unipi. Hiyo ndio shida. Mimi sili nyama bwana. Sijui kuna nini. Unaona? Hiyo ndio tu shida moja peke yake. Kila kitu uko sawa. Na mimi kama mwanaume najua hata mwanaume mwingine akiulizwa atasema vile nasema. Unaona? Ai, unataka tukae mpaka leo tumedate miaka 3. Kwani tunataka tushoneane nguo ama unataka tufanye nini? Tulikuwa tuna date ndo nini? Ndio uko sister yangu. Ma sister nao kutosha. Ndio maana nikatafuta mpenzi. Shida yako. Shida yangu ni nini? Niambie. Uweze elewa mtu. Kukuelewa vipi? Nimejaribu kuelewa. Nieleze basi nikuelewe. Kwani kwani wewe utakuifanyia kama chai kila tukikutana kama kuku? Kila tukikutana kama kuku wapi? Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Mara. Kidogo kidogo gani yenye hata unipi hata kidogo. Sipati hata buku hata kidogo. Ngoja nikwambie. Watu waketi hata miezi mitano hawapewi. Mimi miezi mitatu tu. Miezi mitatu. Miezi mitatu kwa nguo nataka unataka nikufe. Miezi tatu. Wewe unajisikia hebu rudia tena miezi tatu. Niko nimekaa tu hivyo hivyo. Ah. Hiyo haiwezi. Miezi tatu haiwezi. Kwani ni sister yangu nakaa na yeye. Si ni wewe nakaa na wewe kama mpenzi wangu. Nilikupatia roho yangu nikaishi na wewe. Ngoja nikwambie. Roho sidhani kama ulinipatia. Ingekuwa umenipatia roho yako, usingeng'ang'ana na hizo nyama nyama zenye wazitaja. Uko busy na nyama kuliko hata mapenzi. Kuna kitu moja nitakwambia on behalf of wanaume wote najua wanajua wanashindwa kusema labda. Unaona mwanaume akikupatia roho, roho ni yako peke yako. Lakini we have millions of sperms. Nona. Roho ni yako. Lakini pia unajua we have millions of sperms. We have a lot. Kitu chenye unajaribu kusema unataka kwenda kumwaga mwaga kila mahali. Basi kamwage. Haina haja turudiane. Kama ningetaka kumwaga. Wanitukana, wanitukana, wanitukanisha saa hii. Kama ningetaka kwenda kusambaza huko kila mahali basi ningekaa huko singekutafuta. Nilikutafuta kwa sababu roho yangu iko kwako. Sasa nitakaje bila kuongelesha nitakaje na wewe ndo unapenda. Unajua kuna kupenda na mimi nakupenda. Ile ukweli sasa bila ati story mingi mingi. Hizo vitu zote nimesema hapa labda ni joke kasirika ama jua nini lakini kusema tu kweli kutoka kwa roho yangu mimi unajua tutakupenda. Na wewe ndo nilikotaka kushina wewe maisha yangu yote. Usijifanye hapa. Sijifanye nakwambia ukweli. Wewe ndo nilikuwa nataka niishi nawe, ndo nilikuwa nataka. Ndio maana nikakudate miaka 3. Sija date mtu miaka 3 kwa maisha yangu. Unajua tu safari yangu mimi ni msanii kila mahali ni kelele nikitoka mademu wengi wanataka kukua na mimi lakini basi nienda kwa mademu ukapata hizo nyama unazozitaka. Sitaki nyama mimi. Mbona umezitaja? Kwa sababu ilikuwa issue. Alafu kitu cha kwanza. Mimi niliamua ku move on. Yaani ni move on na maisha yangu sieti niko na jamaa huko. Niliamua ku move on na maisha yangu kwa sababu mimi na yeye hatuwezi pelekana mahali. Na alisema hivyo. Hatuwezi. Mbona unasema hatuwezi pelekana? Wewe hauwezi kwa Muislamu, mimi siwezi kwa Mkristo. Na alisema hivyo. Utakuwa obviously uwezi. Wajua hawe... kama ngoja nikwambie kitu cha kitambo wewe Muislamu umejisacrifice sana. Nyama uwezi ziacha, Uislamu utaweza. Acha nikwambie kitu moja. Unaona vitu ni polepole. Unani introduce kwa dini yako polepole polepole. Mimi sioni kama kuna shida yote Mkristo na Muislamu. Bora waelewane, bora mnapendana, mapenzi ndio kitu ya maana. Unaona? Unanipata? Sasa leo niko nimekuja na 50 bob. Ndio nikupatie mapenzi ya dhati nibaki nimemvaa. Oh, una ujinga. Si ni kweli mzee? Najua ulikuwa umemisi. Hata marafiki zangu walikuwa niuliza sijui ninakupendea nini. Si unajua kile ulikuwa unipendea? Si unajua? Na najua bado unanipenda. Sikuwa hivyo. Unajifanya una maneno mengi tu. Si unajua tu pia maneno ni maneno ya kweli. Mimi sikudanganya mzee. Unaona? Najua unanifeel. Hakuna haja ya kukaza roho unikazie. Unajua? Hakuna haja. At least fungua moja basi, fungua roho. Naona. Hata turudi pale tuanze kuitana tena babe. Sasa sijui itakuwaje. Na mwanzo yale maji mama uliokuwa nayo. Ah wapi? Hiyo ni story tu, story za media. Maji mama. Tatizo mimi nimechoka. Mwanzo mambo ya kudeti wasanii ndio sitaki. Kwa sababu wapenda mamama, wamama. Ndio nikakueleza hivi kuna Ken Kids na kuna Ken. Sasa Ken ndio yote alizoea ya wamama kudeal na mimi ni ngumu kwa sababu wewe ushazoea kuoneshwa vituko kule. Mimi sivijui. Sasa si tutafunzana polepole. Kwa hiyo ni ukweli uko na wamama, si ndio? Sijakubali, nimekwambia tu hivyo ndo.
At least mzee wajua nimekwambia aje hatuna time ya siku nzima mzee. Tuko na vitu za kufanya, niko na vitu mingi nimekupangia. Ukishakubali turudi kuwa mpenzi wangu. Tukitoka hapa hivi kuna vitu nimekupangia mingi. So tuongee tu. Si unajua tu najua unanipenda. Mimi niko sure. Ndio maana nashinda nikirudia hivyo unajua unanipenda ukweli. Kama ni hivyo mimi itabidi nifikirie. Ndio kufikiria. Itabidi nifikirie. Sitaki ku make decision kwa sababu umekuja na maneno yako, umeyapanga huko ulikoyapanga, uje uni convince, sijui tu. Ni sawa mimi nitakupatia time ya kufikiria. Wewe utafikiria alafu utaniambia bila maana. Si sawa? Bora pia nawe usikae sana. Usiniumize sana mzee. Nijuzi lako ujui kubembeleza. Kubembeleza ndo kwa kusumbua na kubembeleza ndo kila kitu. Uwezi ishi na mwanamke kama umbembelezi. Wewe uko tu kama gangster mkiketi huko mudanganyani na wanaume wenzako. Wanaume wenzako sasa hivi waliokudanganya wako na madem zao. Wewe kubembeleza kulikushinda, sasa hivi uko busy hapa kuja kujifanya wabembeleza kwenye majukwaa wakati chumbani kulikushinda. Sijali nitajifunza na kubali makosa yangu polepole talani. So miacha nikupatie tu hiyo time vile umesema. Na hope mzee nikupatie hiyo time utakuwa na hope utafikiria vizuri. Sawa. Okay, nimeweza kupatana na Salma leo. Tumeweza kuongea, tumechapiana, tukaongea kuhusu vile tulikosana, kwa nini tulikosana, nikamuelezea. Na vile tumeongea mimi nimeona ni kama tutarudiana na yeye. Kwa hivyo natoka hapa nilikuwa na hopes, najua nimempatia time ya kufikiria, kwa hivyo nafikiri atafikiria turudiane tena. Tumeongea lakini sidhani kama tumeelewana kwa sababu mimi bado sija decide. Amesema amenipa time lakini sidhani kama nitarudiana naye.